Mwenye marehemu. Sasa sasa mimi nafanya kitu inaitwa operation under human intelligence. Operation under human intelligence. Hapa nataka ushika. Wewe nenda wapi? Unaga wapi? Wewe ni nani? Masika di magivi di mangili. Eh? Di mangili ni madawa na mapewa da makusa. Eti unasema nini? Di masika, kana kuwa ya kuwa na blaki di makili na mandai na mapewa di makusa kina kaki. Sasa maneno ya kaki imetoka wapi hapa? Ari? Kaki imetoka wapi? Ki books in this thing, geeks in baki isa andi. Ebu ongea kitu mtu unaacha elewa. Hii ni nini unabeba? Minajaku na makisi na makiche na majesi na mamiki ya kafisa. Tuongee lugha ya taifa. Kiswahili inakuwa hapa watu waongee Kiswahili. Kama ufa, imandidi madiksta. Kima kosheno, kiba kisabu na kiba kisabu. Sasa wewe ni Mkenya? Wewe ni Mkenya? Wacha kutuambia na neno hapo. Mbogi jenge. Mbogi. Mbogi nini? Mbogi genje. Mbogi genje nini wewe unasema? Huyu ni nini wewe? Hebu ongea kitu Kiswahili. Imandidi masake, kimakusa di makisi di mapina mapina na makuna madisi matatu. A boxing this. Is me washing the watchman. Is me washing the watchman. Anafikde. Anafikde. Is what in name? Is what in name? Unaitwa nani? Mbogi. Unaitwa Mbogi. Mbogi genje. Mbogi genje ni kitu gani? Wewe bosi sema kitu. Masieta di masila. Anaandaa na mapinda makusi ni majeki. Ni makachika na nini? Wewe unasema nini? Unajua sikuelewe mzuri. Mimi naanza. Eh, anaudi makiki. Eh, eka hiyo kitu chini. Kanga kanga. Eka hiyo kitu chini bana. Kanga. Kanga ni nini? Takarle kitu chini. Hii ni nini? Unakuja masika. Ninajaku. Kimanda wiki na bike. Ah. Yaani unaiba hii kitu na mtoto mmoja. Hii si ni mtoto mmoja na hii kitu inakunga na watoto tatu ama nne. Panda wodi machiki. Eh? Nini? Di Masalma. Sasa unachoge kitu mtu anaelewa nini? Ni box ina detect. Ah. Acha nikuulize. Acha. Ndio Kiswahili ndio nikusamee. Kama uko na makosa. Kana mbogi jenge kanga kanga. Mbogi. Mbogi genje. Sasa siongee Kiswahili. Ongea Kiswahili basi nikusamee. Bima kisa. Sasa unajipiga kifua. Unajipigia mimi kifua. Kisa kana hufa kimagiki na konshano. Konshano na mabomu male. Nakuuliza, uko na mofete, si kitu ni yako? Eh. Mabomu male amekuja kufanya nini hapa? Kama ndaye majike kina mondre na mapika. Kima super kima tortoises. Kinajaku mimi na mandae mama pisa. Sasa mama namba yake ni nini? Wewe unasema nini bana? Sikuelewa mzuri. Bogi ngeye. Sasa fanya na mimi. Heta little more for dance. Heta little more for dance. Kama hii ufa ni yako. Sikisa. Jaku, jamu, sangu. Sasa sangu. Sasa jamu. Nini wewe ni nini bana? Unaishi mtaa gani? Unaishi mtaa gani? Slando. Unaishi msalamu. 1965. Sasa 1965 wewe nasaliwa 1965. Bogi. Bogi Island. Sasa wacha nikuulize. Mandao na dai na jiko na mali ya rusa. Ah, eh. Usifanye nifanye vile nilifanya mwingine akaja. DJ. DJ. Nifanye vile nilifanya mwingine akaja tu. Kile nitanyorosha mbaya sana. Mandao kiche. Eh? Malinguya. Mama nini? Madema malinguya. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi madema malinguya. Uwezi kuja kwa modosi kama hapa mimi umepitia mtaa gani? Sijaona wewe. Unapitia mtaa gani? Dema teacher. Dema teacher dema malinguya. Hey, wacha kujifanya hapo ngazi. Sema mimi. Wacha hapo. Okay. Nini? Eh? Kanga. Nini? Madema. Eh? Kom. Yo sijine manengeje kama nyorosha huko nyorosha huko huko sema manengeje nini huko kijana ni kama ni msi kwa sababu si vingine ninaona yeye hapa mbele hana kuja kusema oh sijui nini anaongea kitu mtu hata haelewi hata professor mama huyu mwenye anaitwa Mutaya akisikizeni maneno hata hawezi elewa. Sasa mimi nimesoma na sijaelewa kitu hapa nasema. Kazi manangije, manambogo, mama mini, inangije, manawesi nini. He, kwa chomrinyo sabi, kwa wanjo wesi, yonitenda kustaki yao. Hini mufidesi kuwa vijema, wa nasa fiba hapa. Panyorusha hawa, panataka ujinga.